Nahitaji 5k ya kurepair potholi yangu. Mimi sina hiyo pesa. Sisi hatuna pesa. Nitafanya aje na ni lazima ni repair potholi yangu. Lakini ukienda uitishe pesa ambaye haipo, itatoka wapi? Hatuwezi kuenda kuunda pesa. Hatuna factory ya kuunda pesa. Wa, nimeelewa. Ile iko ndio inaweza kutumika. We cannot get more than that. Hata ni confirm kwa bro nisikie buda alimpea dongapi. Niaje bro? Buda alikupea donga 230. Alafu nilikuwa na dai, si uniokolee hiyo doni peleke demu yangu out. Nimetumia jana. Wa, mimi kuisha sasa, najua huyo dema ameniacha kabisa. Ulipenda kujiingiza kwa hii problem. Mkajifanya pia nyinyi mnajua saidi, si ndio? Ni show dem bullet story imeenda. Niaje? Naona hii story imekuwa ngumu. Situpitie jioni base tukule mtu raya 50. You're being funny.